Nakaribisha watoto na walimu wa kutoka Kirinyaga County. Kirinyaga County ni pamoja na Embu County. Karibuni sana muone vile Senate tunafanya, kwa sababu hata sisi tulikuwa watoto kama nyinyi. Kwa mjifunze, wengine watakuwa masenata, wengine watakuwa rais. Kwa hiyo msome vizuri ndio muweze kupita. Ya pili, pia ni aibu kubwa sana kama siku ya leo mmekuja tukiongea mambo ya ambaye Kenya kwa Kenya, mambo ya kilimo. Na pia unajua kama Kirinyaga na Embu County hakukuwa na mvua ya kutosha, na tulikuwa nataka chakula, na mpaka saa hii hatuko pahali mzuri. Kwa hivyo ni kuomba mkirundi Embu na Kirinyaga na kila kona zote muweze kupanda miti. Na pia tunaomba hata department sile singine tuwe tukisaidiwa manji ya kilimo. Nikimalizia na supporti hiyo mjandara ya senator, na pia ni tuone vile tunaweza kupata chakula nyingi. Senator Muma, ingekuwa ni mambo ya kurusha mawe, naona ungerusha. Kwa hiyo nyinyi tumesoea nyinyi, lakini mambo ya chakula mpaka tukumbaliane, na Mungu amefanya mjisa, mvua ikanyesha. Kwa hiyo sisi Kenya tuko tayari kupanda na kwenye kazi yote. Kwa hivyo naunga mkono hiyo mjandara. Asante, mungekuwa ni mawe.